everyone. Abarienyo, I want to talk about something that just happened this morning when I was coming from home to work. Nimepanda matatu pale right. And then I was seated next to a very, very beautiful lady. In my wallet, I didn't have any other small money except for 1,000. So, niko na doubt ya kumpatia conductor hii dau. But ikabidi sina do nyingine, ikabidi nimempa ule conductor hiyo dau. Tumekam, dem, enye alikuwa next to me, alilipa 100. So tumekuja mpaka pale Saba Saba. Nikamuuliza conductor, nikamuuliza, vipi change? Kaniuliza washukia wapi, nikamwambia nashukia pale Mwenge. Vipi change yangu? Conductor akaniambia, akanyamaza, kisha akacheki kwa mfuko, akanirejeshea 50 bob. Nikamuuliza, vipi hiyo balance nyingine? Akaniuliza, wewe umenipa ngapi? Nikamwambia nimekupa dhao, hiyo umeshika hapo kwa mkono. Akaniambia hiyo dhao nimepewa na huyo msichana ananishamrejeshea change. Oh, kashangaa, huyo demsi amempa 100. Na ashachukua change. Ashachukua change ya dhao na amepeana 100. So, nikauliza huyo demu, si umepeana 100? Simwambie dhao ilikuwa ni yangu. Demu akageuka akaniambia, nini? Dhao ilikuwa ni yangu. And I don't have any other money except hiyo dhao yenye nimempa na 100 yenye niko nayo. Nikamwambia, sure hiyo dhao ilikuwa ni yako? Si mimi nimeona ukipeana nini. Nikamwambia huyo conductor, check. Huyo demu amekupa, so hiyo dhao mimi ndio nimekupa. Oh, watu wote wakaanza kuingilia hizo conversation, wakaanza, sasa wewe mbona unapewa pesa? Uangalie nani amekupa, sasa tutajua ni ya nani. Nini? Definitely, kwa conversation yoyote, demu hushinda. Akasema hiyo dhao ni yao, ni yao. Ha, kasa wakaniambia, wewe cheki mfuko wako poa, maybe dhao ni ya huyu demu. Unaona vile anaongea akiwa emotional mpaka karibu alie. Ikabidi nime cool down, manake, tuonekana kama mimi ndio mbaya, mimi ndio mkola na nini na nini. Fika Saba Saba hapo mbele, wewe demu akasema yu ashuka, akashuka. Nikajua pesa yangu ishaingia maji, demu ashashuka. Afika Mwembe nikashuka. Sasa mimi nikashindwa, mbona msichana mrembo kama huyu aseme dhao ni yake na anajua for sure amepeana 100 bob? Hivyo si poa mzee, kukula jasho ambayo sio yako si poa. Nimesikia pain sana, but there is nothing I can do. Kwa matatu hakunaga CCTV, ati tutarejesha nyuma tuone dhao ilikuwa ni yangu. I feel so much pain. Na hiyo dhao ambao wamechukua ambao sio yake, it's not fair at all, at all, at all. Si vizuri kuclaim dho yenye unajua sio yako na una insist kwamba ni yako, and you know deep in your heart that you are speaking right. That is not good. We need to change. It is time to change for everyone. Kukula jasho yenye sio yako si poa. And this hobby imekuwa ni kama hobby hapa Kenya. Acheki press zingine kama TZ, huwezi pata ma-corruption nini. Hapa corruption inaanza to the grassroot, kuanzia ma-conductor, inaenda mpaka kule juu kwa wakubwa. That's why unasikia pesa za NYS zimepotea. Corruption every day. Na inaanza na sisi. To stop corruption, inaanza na mimi na inaanza na wewe. Acheni hii mambo wasi. Good day.